hivyo nimeshikwa na releasiwa na cash bail ya Chwani. So but I was really trying, inaenda tu hivyo ikamess up na mental health yangu, but I went for therapy. Sasa I'm okay. Kwanza hapo ndio madisi yao aliniambia tu, bro, we are not going to let you go, you are not at full kazi, unabaki tu hapo ndani. So makosa ilikuwa yake, tuka separate hivyo. That's a different one. Okay. Nimeshikwa mara 4 last year. Okay. So they were listening to all my phone conversation, wakanishika, nikaenda Naivasha police station. Imagine wanapeleka Toiga na ballistics man. Ndio nikaetu ndani. Hiyo kuna time tulishikwaanga hiyo milisha alikuwa amenipostia bail ya 50k. Tunaenda tu kotini siku moja, anainua mkono anasema I want to withdraw cash bill. Watu wako meza petipills zao hiyo siku. Man. Gedo alikuwa anasema sijui I'm being funded by Finland. Yaani msee unasikia tu story yenye hata bro hujui. So mimi hizo times ilikuwa zinani affect sana. Naona Babu Owino came all the way kunisupport huko kwa laundry, and ili change vitu mingi sana. Mimi was surprised kusikia bwana candidate wa Ruto anapita ma. But me, I don't regret going for protest. I don't regret my activism. I wasn't chasing clout. I was genuine. Bro, if I was chasing clout, and I'll show you a message. If ningekuwa mtu na chase clout, bro, ningekuwa nimeaccept deal ya gava. Sai. Yo, what up, netizens? Welcome to yet another amazing conversation. You know what we do. It's always fire on the Time Lapse podcast. A wise man once said, we make decisions and then the decisions shape us. On set today, I have a gentleman who made a rather bold and provocative decision. And today we are just here so that we can, have a heart-to-heart on how that decision has ended up shaping, or rather making his life come around. On set is with me, Jackson Kuria. Kihara. Drum rolls. Karibu kwa set bana. AKA Shakur the Cop. Shakur. I kept making mental notes that nitasema Shakur the Cop, not Cop Shakur. Because I've had you correct people several times. Yeah. Why? When did you make the change? It was about my Instagram. Yes. So kuna account nilipoteza nikaanga naitwa Cop Shakur. So I opened another one inaitwa Shakur the Cop. So sikuwa nataka wasiwa confuse the two things. Okay. So nikasema Shakur the Cop. But nili recover, so sai Cop Shakur the Cop. Yeah, I was like, it's more or less the same thing. Mbona insist sana, so nika make a mental note that I'll make sure. Yeah, you can introduce him. How have you been, my brother? I've been good. Yeah. Nimekuja home kiasi. Yes. Nikasema lazima ukuje kwa home ground pod pia. Bana. You've been on all the amazing pods in the capital, but I was waiting so that you can also grace us. Bana. Tupigie story how it's been out there, man. Pambana tunayo. Yes. Man, you and I go back. Go back. I don't know, how did you get to know each other? I think it was through your brother. Ama tulijuana tu kivyetu. Kwa shop. Nilikuwa na movie shop. Yes. He used to come to buy stuff for me, then later on. Ukafungua yako, then there's a time even you were sijui partner na ule boy wa nani Ibra. Kwa Ibra. Kuna time tu run business from Nairobi. Pale Reborn, sijui something. Ibra. I was like a brother. Yeah. Ibra Kips, I remember. Yes, where there's a time you worked with him a little bit. Tulikuwa like kama family friend. Yeah? Where the hell did that dude ever go to, man? Ate? Alienda wapi? I think ako tu Bungoma, nasikianga hivyo. No kidding. Wallahi. Huyu jamaa anafaa kuja kwa poda tuambie bwana whatever happened bwana. Kuna time waita bwana. Alikuwa anasumbua. Yes sir. Drip nayo. Kama kwa Bungoma namtaka sana bwana. Nilisikia kwa hapa hivi around. Leto squeeze maybe ana prefer kukaa chini ya maji. Kukaa chini ya maji ndio style yangu kabisa. Mimi napenda hivyo. Mimi sipedangi kelele mingi. Though funny enough, I decided to show my face fully on the platforms. Kazi safi. Niliona mnakula pesa nyinyi peke yenu huko nje bana, nikasema na hii content. Nikasema bwana acha let me follow your footsteps a little bit. Yeah. So nilikuwa nafikiria na kujua
given all the history that we share, like having done business tangu 16 17 huko. Yeah, 2017. But when I was actually preparing for this conversation, I was like, yo, what the hell, huyu jamaa bwana, kumbe simtambui vile nilikuwa nafikiria na mzee. I was quite surprised that I actually never knew that you guys come from you say there's a conversation I saw you in, and you were saying that you come from a polygamous family. Yeah, blended family. Blended? What? Blended how? Like my dad na Yes. mama, buda na mother. Okay. Mama yangu alikuwa ameoleka place ingine. Yes. So akakuwa na watu wanne. My dad also alikuwa ameoleka place ingine. Like he had another watoto. wife, yes. So sio kakama akapata tena watu wengine. So my sisters ni Luo, alafu mimi ni Mkikuyu. So the first wife that your dad had was a Luo? Was a Kikuyu. Was a Kikuyu? Yeah. Okay. So my mom ndiye alikuwa ameleka kwa Mjaluo. Oh, okay. Okay. Yeah, so my sisters are Luo. So wewe sasa ni the union now, wewe na Maverick Maverick na Mais. So nyinyi ndio mnatoka sasa kwa hii union ya mama na babangu. Yes. How many of you now in total? Bro, tuko wengi. 14, 13. 13? Yeah. And kwa hii pecking order, wewe ni number? Mimi third last. Sheesh. But mmoja alipass. Okay. Pass 2023. Why? What did he pass? Alikuwa na kidney failure. Okay. Alafu sasa huyu alikuwa Mganda completely. Okay. Yeah, so your mother is of Ugandan descent? Yeah, he's from Uganda. Okay. So tukambari. Alikufanikiwa hata Bungoma. Nilikuwa Bungoma. So akadedi so nikaenda kumzika Uganda. Alizikuwa Uganda. Okay. Hey man, that's quite an interesting family. Yeah, man. I think I've seen you write such a the definition ya blended family, and I think someone akwambia wewe ni Mkikuyu bana. Umesoma somangi comments, but I saw a comment where someone was saying on one of your profiles you come from a blended family, and someone was like achana bana, wewe ni Mkikuyu, your dad is a Kikuyu, so you are a Kikuyu. You know how they say unachukua tribe ya baba yako? Yeah. Yes. But mimi nasemanga mimi ni Mkikuyu. Yes. So but I was just saying like my sisters are not Kikuyu. So yes. You guys share different heritages, so I understand why you'd say that. So how was it growing up with so many siblings like that back in the day? Tulikuwa poa. Tuliraisiwa na love ya parents poa. Yeah. My dad alikuwa anapenda poa. My dad bringing together all these people from divergent views haikuleta noma. Okay, interesting. Unaona mimi na fighting tribalism mbaya because 2007 time election kulikuwa na violence, tulikuwa hao moja. Budangu alihepa. Tuyo isha in Bungoma. 27. How old are you in 27? I was 9. Dude, I was 9. Young, huh? Total Gen Z, huh? Yeah, so kulikuwa na violence, budangu alihepa. Yeah. So tukabaki na wasizi kwa nyumba. So unaona kwa TV msee unasikia Wakikuyu wanaua Wajaluo. And you're like rada bro, hizi ni gani? Yeah. Sara, I've written about it. I have a book, by the way. You have a book? Yeah, I have a book called I don't think I've seen your like sijai post. Iko chini ya maji. Ushai publish tayari? Like it's actually so ndio na plan nini March. Okay, to release it in March. So the book about your descent, generally all the things you've been everything through. That I've been doing. Okay. Yeah. To this to what point? To let's say last year kwa hadi December nilimaliza kuandika December. Yeah. Bold, man, that's good. And ngoja ikuwe to forwarded by a senior person kwa mwenye anakusaidia kwa nini ikuwe andike forward then ni release. Amazing. So seeing as you had a family of 14, then you lost one of your siblings, so you became 13. How is it growing up in such a huge family? Do you have like any fond memories around that time of your life? And
Memories, kulikuwa na a lot of memories. Yeah, Zile one for us, like this is usually like a two first question. How is it growing up in such a huge family? And do you have like any fond memories maybe with your siblings? Ama chenye generally just growing up kwenda halo ama sijui nini and then two one that literally now involves your father, something that your father did to you for you that you can remember that this is a memory I carry from childhood. So memory ya family ni siku moja tulienda halo, tulienda mimi na bro yangu na mabeste. The brother I know, Maverick? Not Maverick. Maina, kuna mwingine anaitwa Maina. Okay. So tulienda huko hivyo. Sasa kwa ile tunatembea tu tukagusia ki Maverick, yes. Tunaenda halo. Yes. So tulienda halo. Wase mabugu na sawaji halo ni river. Yes. Kuswim kwa river. Yes. So kihal tufuata nyuma Maverick. Yeah. Si tuna swim, akachukua mango zetu akaenda nazo. Wallahi tulirudi maboxer. Mlirudi ndebe? Bana tulirudi hivyo na maboxer. Mlikuwa na boxer yenu sawa. Ngoja have kutumia matwigs mmeka hapa na alafu zile ilikuanga time za cowboy. Zile za my wife from zile zenye Okay. Yani memory. Alafu pia time ya violence kulikuwa na hardship kiasi. Unakumbuka kulikuwa food haikuwa inapatikana. Yeah, things were bit, the circulation of things was a bit. Yeah, hadi kuna time relief food ilikuja kwa church fulani hapo Mandizini. Hapo ndio tulienda queue kupanga line. Alafu sijui ilikuwa Kikuyu peke yake, kulikuwa na ukabila tu fulani hapo sikupenda. Kwa hiyo relief distribution ilikuja kwa church ya Kikuyu actually. So kulikuwa na vitu kama hizo. All right. Any memories man. Involving your dad? Anything that involves your dad? My dad time ya elections, violence, post election violence, alienda missing, alienda police station kujificha. Okay. So nakumbuka alikuanga best ya Mwireri. Okay. So hiyo time kulikuanga na wase wanasema Mwireri ni kazini ya Kibaki. Mwireri na babangu they were close friends. So walikuwa wanasema ati wamesaidia Kibaki kuiba kura. So my dad akaenda missing for a while. But my dad is such a great person man. Imagine unapata msena watoto 5 unawachukua alafu unawasomesha. Alafu unawatreat tu poa kama wako. Hadi sasa au come home my sister wangu like they still call my dad their dad. Yeah. After even mother kupass. Okay, amazing. Yeah, that's he must have sorry about your losing your mom, but now it's quite refreshing to hear that even in her passing that the relationship was fostered. Iko poa. Yeah. When did you lose your mother? It was in 2016. I was in form 3 in Nabongo. Okay. Okay. Ndio tulimpoteza, alikuwa na high blood pressure. So alianguka town, alikuwa anatembea biz. So akaanguka tu town, akapelekwa hospitali. Yeah. So hata sikuenda kumuona. So mimi ndio nilikuanga ule boy mwenye mother kama yuko, mimi ndio nafanya hizo house calls. So alipelekwa I think Lumboka. So mimi nikaambiwa amesiendi kumuona, baki upikia watu food. So nikapika. The following day so nikaenda shule, but I kept nilikuwa naona tu kitu off. So kurudi natoka shule jioni, natembea tu, kuna mother alijua sijui jumia, nilikuwa tu face yangu ni ya kawaida, akaniambia pole, akarealize sijui, akaniambia pole mamako ni mgonjwa. Akasema mbona unaniambia pole? So nikatembea tu kufika karibu na home, msijama mwingine mlevi ndiye ananiambia kush ni aje? Poa sana, pole mamako amekufa manauza. It was ilikuwa mwingine man. Iza. Alafu tulikuwa shule man. So it was hard kidogo, but eventually unazoea una grow up. Yeah. But you say that even with her passing, the family unit still centered now around your dad. Bado may hold together. Yeah, bado tuko pamoja. Do you guys like get together or something? Tunakuanga nazo. Even in December I was in Nairobi at my sister's place with my brother and my daughter. Which sister na wa babako ama wa mamako? Wa mamangu. Wa mamako. Yeah. So tulikuwa huko hivyo
tukasherehekea Christmas pamoja. Yeah. Tuko na kwanga na alafu sasa wenye walikuwa Bungoma walikuwa pamoja. Yeah. Brother yangu alikuwa pia na sister yangu mwingine, she lives here in Bungoma, she's called Debra. Sasa iko class yangu, another story. Interesting. So walikuwa pamoja hapa, watu wa Bungoma walikuwa pamoja, Nairobi tulikuwa pamoja. Okay. All right. So seeing, but so this is not, Yeah. this is not exactly. Sorry Paul, niko nafikiria niko Sorry, it's fine. niko nimekadi not this. Yeah. So, what was I saying? I actually thought this was an actual, like the normal polygamous setup where like Mzaya has like 2 women. So no. he actually, like his other marriage, yake ilikuwa alikuwa ameachana na huyo wife mwingine ama? Yeah, alikuwa ameachana, alikuwa na maisha so kaachana. So they actually retained the kids, wakakuja na yama walikuwa wamebaki na walikuwa na come holidays. Walikuwa na come holidays, yeah. Okay. Holidays wote wana come, mamangu wana come. Jo alikuwa ngama boarding, alikuwa nga high school. All right. So holidays wana come pamoja. Okay. Yeah. That's impressive, because the next follow-up question kwata kuuliza kama that is that is something you would consider yourself now, having grown up and socialized in it, because it was part of the question I was going to ask you, but I'm just still going to ask you anyway, because kuna pahali ushaisema I come from a polygamous family. I was like, yeah, you do? I said polygamous family. Yes. Yeah, but my dad namsemanga. So my dad alikuja kawa a second wife. My mother never had a problem with it. Okay. Yeah, so my mama ilikuwa tu okay. Hadi even kuna time Christmas alikuwa anakuja kwetu. They cook together and they just okay. Ishoji huyo bwana. Yeah. Kihara batishi bwana. Yeah. So but mimi right now wezi. I don't think I can. Siwezi fanya kitu kama. Reason being, because one would say that you're socialized with it, so me grow up ukijua hiyo ni norm. Kwako ikushtui sana. I don't have that. Sina hiyo pesa mingi ya kwa two wife man, but I can't have 2 wives. All right. It's something really, I think tangu tuanze hii pod, one thing that has equally shocked me is like almost 3 out of 5 of the guests who've come here come from a polygamous setup. Yani imekuwa surprising sana. Huku bwana, ama watu wenye wanakaa huku western bwana. Kumbe si rumors bwana. Si rumors. Niggas actually are doing this polygamous thing chini ya maji too. So when people come here, and at sometimes I would have done my research on their socials, it has not shown anywhere. But you know, as someone starts talking, you realize hiyo story haingiani. Kuna paka vya anasema okay, kuna mamangu mdogo ndiye alifanya hivi na hiyo, I'm like okay. No, right, no problem. So this whole I'm really fascinated by nicknames. Na hii yako ya Shakur, what is the inspiration behind these nicknames? I think nimepeana vitu tofauti. Kuna place nyingine nilisema kitu tofauti, place nyingine nikasema tofauti. Set the record straight today for me. So like nilikuanga najita, unaonanga tu ile time people wana join Facebook. Yes. Hiyo nilikuwa form 1, so nikajita tu Tupac Shakur. Ika stick to hivyo, like people wakaanza kuniita Tupac Shakur. Kuna wase you actually called yourself all the names? Yeah, nilikuwa najita Tupac Shakur. You uko high school? Yeah, niko high school. Where? Na Machanja? Na Machanja. Okay. Nilisomea na Machanja. So nikaona ika stick to hivyo. Sasa nikasema let me just go with it. Kuna wase wengine wanajua jina langu really. So what endeared you towards the name? This I want to believe after the rapper, the late rapper. Yeah, Tupac Shakur. Cool. Ile tu ile mtoto kwa adolescence, kila msee anajiita majina. Nilikuwa najiita Jack Silver, nikaona hiyo ibambi. Nika change, nikasema Shakur. Jack Silver is who? Nilikuwa na player anaitwa Silver. Football player. Yeah, okay. So hiyo Shakur ika stick to. So nikatoa Tupac. Because nilikuja nikaanza ku research. Si mtu hata sikuwa najua wimbo zake, nilikuwa naona tu ni msanii ako na vibe. So nikatoa hiyo Tupac, nikabaki tu na Shakur hivyo. Okay. The funny thing is that separate the thug life
that he used to like put on the surface. So his lyrics and some of his music was actually quite full of activism. Yes. So it's actually quite interesting. That's why nimerudi hapo kujaribu you'll find that there are a lot of activism towards the subjugation of the black man in living in the States, na venye walikuwa na finywa kidogo na gava. So there was a lot of activism in his music, kijaribu kutetea the black man. So I'm like, was it like ulikuwa unajua bana? Sikuwa najua kitu kama hiyo. Ilikuwa inakuita tu Sikuwa najua kitu kama hiyo. So besides the Shakur name which you gave yourself, walikuwa nakuita jina gani huko kwa mtaa? Mimi walikuwa wananiita Mapepe. Ayo ukiwa mapepe sijui nilikuwa na mapepe mingi. There was this song sijui ya Tanzania ilikuwa nasema wacha kuria huyu dem sijui ni mapepe. So sasa song ya nani ilikuwa Tanzania. Sounds familiar, sounds like a song I know. Wacha kuria. Wewe Crocs unajua hizo vitu bana, ni gani hiyo? Kuna huko ongeza volume bana. Ati wacha kuria alikuwa comedian mwingine wa Tanzania. Okay. So hivyo ikastiki hivyo. But Shakur ilikuja wasa wanajuanga Shakur. Sasa tuko na mapepe ni kusema nini? Sometimes in slang sometimes. So ilikuwa wacha kulia. So watu wengine walikuwa wanaelewa wacha kuria na anaitwa Kuria. So me get it would have taken me the entire day. I'm slow with things like this. So akasema kuria wakasema kuria mapepe. So sasa nikabaki mapepe. Such a silly name. Ni vizuri uli control narrative ukajiita venye unataka. So before we go to now when you decide to like pursue a bit of joining the forces, kuna vinywaji hapa, kuna maji hapa, and then these are drinks from our sponsor. Magic drinks from Cretius. Tengeneza tu hapa Kitale bana. Place Mahoro. On your way to Kitale, they have a factory there. Nice. They bottle their drinks from there, so feel free. Ukiona energy imeshuka, ongeza nguvu na magic drinks, there's some water here. Mimi maji. Room temperature vizuri. I mean iko chilled just about right. Mate ikianza kukauka kwa mdomo man. Feel free to So mimi nimekaita now going 13 years. I swear mimi sijaisikia police recruitment ama hata sijui let alone ya wardens. I've never heard of any recruitment happening in this town. Sijawahi ona. Naona tu kwa news. But sijaisikia tu kuna recruitment inafanyika place fulani hebu tuende. So how do you get to hear about this opportunity ya recruitment inafanyika na inafanyikia wapi? Si kwa gazeti they announce it, wanaweka kwa gazeti wanasema place center itakuwa. Unanunua gazeti? Mimi sijui jenzi mwenye ananunua gazeti. Hakuna hata mmoja. So my sister alikuanga ni Karau, is a senior cop. Which the Kenya Prisons Department. Okay. So alikuwa mkubwa huko hivyo. Alikuwa ama bado wako? Ako. Nilitoka sana sema alikuwa. So akaniambia kuna recruitment tutatry. So nikaenda tu hapa hivi kwa hiyo uwanja nikakimbia. La pia kwanza nikakuwa number 1. Pili nikakuwa sijui third last kisha. Out of how many? Ilikuwa watu wengi. Wakatuuliza hapa maswali. Ulitangulia ile tu ya kuonyesha bwana tuende. Kaende. Then umesahau ni masafa marefu. Bana kulikuwa na questions za current affairs, alafu mimi najuanga so many things about politics. So nikajibu maswali hivyo tu ndio nikarecruitiwa. Tukaenda training for 9 months. Where does training happen? Inafanyika Ruiru. So nilienda training 9 months, posted in committee. First station was committee. Kafanya hapo job for like. How does the training look like? What do you? It's hard, vitu vingi. Whatever watu wanaonanga online, hizo ndio vitu huwa zina happen. Brand nipatie tu example man. Unakimbia unaamka saa 8:30, mnakimbia more than 2:30 am. Okay. Nini more than 7 kilometers. Every day. Alafu kulala mnalala saa 5, unapata umelala hata 1 hour.
Okay. So wanakupush to the extreme kabisa. Kama kuna unyonge itoke. So besides the physicalities, arms training. Kuna arms training. So after how long, during the 9 months training duration, after how long do they allow you now to start? I think after 5 months. After 5 months. Kuna class, so kuna units. Kuna units mnasoma. Okay. What kind? Kuna hizi units pia zinakuanga tu campus. Yeah. Kuna law kidogo. Yeah. Ujue kudeal rights za mahabusu na zako nini. Kuna kitu inaitwa dynamic security. What's that? Like security yako nini ya mfungwa. Okay. Kuna so many things. All right. Interesting one. Kumbe there is some aspect of academics going in there. Msee unaingia daro. Hadi kuna details zingine wase walikuwa wanafanya diploma ya criminology. Okay. As part of the 9 months recruitment process. So unasoma diploma na 9 months. Impressive. So you go through this and you posted the first place unapostiwa ni committee maximum ama nasikianga kuna maximum so kuna maximum na medium so inmates wako medium ni amepunguza kifungo yao kutoka maximum umebakisha na sentence ya less than 10 years kama ulikuwa umefungwa 30 so risk yako ni kidogo but nimefanya kote kuna zingine time nyingine kuna kwa shortage main unaitwa kuna myas code so is it a bit chaotic kwa maximum like una deal na watu wenye bado rough on the edges ama hardcore watu wa life So before turudi hapo there's this question I wanted to ask you like sasa you know I've ever been part of into a 9 I think nishai attempt masomo ilikuwa imenishinda bana nikaenda nikajaribu kuingia military cadet Lanet ya cadets I was in the academy for like 4 or 5 days but ni kama hesabu zangu hazikutosha bana you know if you know what I mean so most of these ninis nakuanga riddled na mambo bana how is it that yours was just written in the stars ama hapa kuna venye you know what I mean kuna place tulicheza I never paid out at a bob siku I swear I did not pay. You must have been an exemplary recruit but mostly inakuanga lazima msee atoe do sana tulanga 400k na maswali niliulizwa nikajua wananipima mboga hapo hivyo wananipima weight yangu ungeingia cadet ingekuwa fiti so I wish I knew ningeenda tu nifanye ni chop then ningia kama cadet because kupanda ranks kwa hiyo staff if kama hauna msee wa kukupusha hata kama umesoma ukianza from constable it's very hard kupanda but so ukiingia kama cadet ukiingia kama cadet I think size nyingine inakuanga rahisi kupanda maranks Okay, so back to pale committee. So you're saying that if sentence yako imeshakuwa reduced, like say maybe you are on a 20-year sentence na imebaki kama 3-4 years, na umeprove that umekuwa msemfiti, unaweza kuwa bumped pale kwa medium. So medium food ni fiti ama just is a bit more relaxed? Food ni mbaya. Kuna food ya fungwa ni poa. So food like but abo anazaenda like what determines the difference between medium na maximum security so unajua mse mwenye amefungwa life obviously ukimpea akiona njia akitembea bro ataishia atahepa but tutapata mse mwenye ameserve sentence yake maybe say it was 30 years ambakisha like 3 years au mse ni ngumu atoroke so hapo kuna movement security si haiko kama ya maximum so maximum they are not hajapimiwa sana maximum they are not allowed to ende kwa shamba but medium wanaenda shamba hivyo ndio difference I get it I think I never knew about this nilikuwa najua tu like I think for the most part nasikia tu inaitwa committee maximum prison so sikuwahi jua that because of there is kuna maximum there's like a medium aspect of it so ni place tu moja kuna YCTC kuna what YCTC what's that young sijui nini I forgotten the meaning acronyms ukiangusha tu hapa lazima uiseme in full YCTC sijui youth
correctional or something. Okay. So like in attach ma youth men wenye youthful nini so hapo kwenye maboy wenye yako under 21. Yeah. Alafu kuna pia madem wenye yako under 21 so so ziko station 4 hapo in committee. Okay. So mi venye nimekujua hii time yote hata tu venye umemention tu correctly that ulikuwa sijui song gani, like I've known you kama tu mse tu wa vibe, yani ma camera madem you know, mse tu ma IG tu kupose mani you know, sijai kujua bana 1 minute I think around the time when sasa ndo nilikuwa nimehamia hapa, nimetoka huko hiyo side ya chini nimefocus kwa biashara. Siku inaingia juu umepiga luku na ile I think ile picha yako inakuanga na ma glasses na kinini kwa mtandao Cop Shakur. Nikasema huyu kijana ameanza sana hizo gani? Nikuendelea kidogo nikudig down na bana for real you are a cop bana. So nilipoteanga tu hivyo. You just vanished then suddenly on your platforms you are a cop. Cop Shakur. So I think curiosity yangu ni hii ilikuwa tu ni kugonga tu tinga ama there was somewhere a part of you that actually wanted to be part of the discipline forces? Nilikuanga nataka kuingia karau sana. Kuna mtu watu wengi najuanga inakwanga tu mazee hii ndio form. Azibro nilikuanga nataka kuingia karau. Why? Because nilikuwa nataka tu kuserve nation in a certain way. So you're kidding me. I swear. Alafu my sister was a cop. So I was about to ask where does this inspiration come from? Nilikuwa skarau, nilikuwa naona inishi maisha fiti, so nikasema let me do it. Though pia nilikuanga tu sawa but nikasema let me join. Cause most of the guys mimi najonga tu kwa mtaa umekaa maybe umechop hauna job nini hata tunaona hiyo stereotype yenye wasio karau wengi wanakuanga nayo like Daudi ndio watu wanaingia huko yani maisha ikikulemea ndio unaenda kwa uwanja unakimbia unaona. Mimi nilikuanga tu sawa. I was running a business, successful business hapa hivi. So nilikuwa sawa but nilikuwa tu nataka kuingia karau. Fascinating, man. I wouldn't have figured that that was something you wanted to do, but your sister being in that profession and seemingly living well played a role in inspiring you to join the forces. Okay, so umesema the first place you went to was Kamiti. Is there any incidents that caught your attention, like ukiwa pale Kamiti, like nini ilikushangaza after like ukianza job hivi? Anything that happens, a riot, what's something that you part of pale kwa job yenye kwa nini ya times day one nikiingia job nilikuwa na escort 3 prisoners. Wote walikuwa wameua. Watu walikuwa wameua, so nikasema watu wasiwanaweza nifanya mbaya. Ulikuwa na escort peke yako ama? Peke yangu. To where? I think ilikuwa hospitali. Okay. So umetoka niggas wako cuffed lakini they are not cuffed. Bwana Hapo hivyo wanatembea tu free, so nilikuwa naogopa but with time ulikuwa na hauna gun. Ukiwa hapo tu ndani ya compound hauna gun. So alafu wame reduce sentence zao. Mmoja wawili alikuwa murder, mmoja manslaughter. So nika escort. No man. Na wewe ni newbie. Na umepewa murder guys, wasiwa murder watatu wapeleke pahali. So alafu kuna incident nyingine, there was someone msewa Burundi inmate alikuwa violent sana. Anakuanga na tuembe. Kuna siku alikuwa anatishia nayo makarao. Anakuambia atakukata shingo. So ile tunasema chizi huko. But me alikuwa best yangu. Hadi fani kuna siku alikuwa anataka kata tu, mimi nilimongelesha tunaka cool down. Kuna machizi, kuna wase wako na makesi funny. Interesting. So nilikuwa naambia say like 60 I think that 70% of the people who are in prison ni juu ya defilement. Alafu unajua kuna defilement zingine za kuwekelewa. Napata tu msetu walikuwa wanataka kunyang'anya mtu shamba, wanamset up. Wanamdanganyishia defilement. So many wanaume wengi kuna wamedanganyishia defilement kwa ndani. So we worked in committee. Nikaenda Ruiru kidogo college. Nilikuwa self defense instructor for a while. Nilikuwa pia nacheza judo. Ruiru. Ruiru. Sasa pale kwa training. Kwa training camp. Nilifanya hapo for like 3 years. Okay.
When did you go for the recruitment? 2019. 2019. Yeah, the times align, yes. So nikafanya hapo kidogo, so ndio mambo yangu. How long were you in committee? In committee, I think for sikukaa sana, I think 8 months. 8 months. Nikaenda Ruiru. Nikaenda Ruiru. Okay. For 3 years. So hapo nikafanya kutoka Ruiru, hii mambo yangu ya activism kukuja, nikakulwa transfer, nikapelekwa place inaitwa Marimanti. Relax. Hiyo ni fit. We get there. So unajua nimeshaiwa Bungoma prison. You came ushaikuwa locally posted hapa hivi, but that was before once active. After hiyo nini nimepiga transfer na government ya kwenda hiyo place. Ni ya kwenda Marimanti. Kuna tu nilingangana nikapull some strings, then I was posted here in Bungoma. The time I was doing my event in Bungoma. You were posted here? I was posted here. Yeah. I was posted here. So hapo hivyo ndio nilifanya for like a week, alafu mambo zingine zikafuata. Okay. But bado unajua watu get bado niko, let's say niko station ya Bungoma. Ni vile sijaipewa nini dismissal letter or anything. Walikataa, waliniambia hata ni release. Hold that thought, we'll get to that. I'm curious, during all this posting, because you've been my Facebook friend, so part of my preparation of this conversation ingine imekuwa tu kuremember. Kukumbuka tu, cause like mimi ukipost naona bana. Like if mimi ni FB mbaya, so if you post there I'll see it. So is this which of the stations do you get to meet your let's just say your ex-wife or my ex-girlfriend? My ex-wife. Yes. We met in tulipatana college. Okay. Tulipatana college. You met in college during. Okay. So alikuwa best trainee. Alikuwa best in drills. So when you become best in drills, you'll get to choose your station na mwenyewe place unataka kwenda. So nikamwambia I'm going to committee. So yeye pia akanifuata huko. Akachagua kuja committee. We're in a relationship for 4 years. Okay. Then, so after when you're being pushed transferred to Ruiru bado mlikuwa pamoja. Yeah. Okay. So things what attracts you to her? Like ama ni kukuwa superstar? Ati? What attracts you to her? Ama ni kukuwa superstar pale kwa camp? Hapana. Tulikuwa tunafanya hata before hata tukipatana kwa best trainee. So ilikuwa tu manzi mrembo kama pro. Huyu ameweza. Tulikuwa tunaandikiana mabarua. Bro, hauna phone. Pale kwa nini? Pale kwa training nini? Kwa training, alafu unakuwa cut off from your family completely. For 9 months you don't. Bro, na kama umeacha bibi nyumbani wewe. Tulikuwa tunaandikiana. Dunia ni mbaya bwana. What? Tulikuwa tunaandikiana maleta. Okay. Hivyo tu. Akaniambia station gani. Alafu mimi nilikuwa nataka kusettle man immediately after training. Do nilipewa nikaenda nikatafuta keja. Nikamwambia let's move in together. After training unapewa do? Kunapewa do. Like is there some sort of like salary you paid during the training? During the training. So akiwa releasing wanawapeanga do ya kwenda kwanza live. Around how much? It was around 80,000. Okay. So I got a house. Nika invest kwa biashara. I used to have a shop here in Bungoma, you remember? The movie shop eventually ilikuwa pale Moi Street. Eventually ilikama ikakuwa yangu. Nilibike from my brother. Okay. Invest hapo hivyo. Kuna time pia ulinikia ulikuwa maana nini? Ulinifanya undia light box, you remember? Ya gaming. Nikafungua gaming hapa hivi. So but eventually niliona it's hard kufanya business ukiwa Nairobi hapa Bungoma. Niko na challenges mingi nikaachana na hizo biashara. And back to Nairobi. Focus na uko hivyo. So you guys while together you and called to Saumu, right? You're my Facebook friend. And I was paying attention. It's been a while. I think at most of the content, I think courtesy of the separation, maybe we'll or something. But we were doing content together. Yes, you guys decided to do vlogging, and it kind of was catching on. Ilikuwa imeshika. Haikuwa na interfere na shughuli ya kukuwa askari fande? Hapana. But sasa I think pia kuna time tu tuliko sana nilikuwa nimetumia do
mingi. Tulikuwa tumeenda place ingine kushoot. Tukakosana man. I've wasted money. Like you unajua like it's normal kwa nini relationship kuna zile mnagombana nini tukakosana. Hiyo pesa ikapotea, so nikaanza kulose nini. Ndio. But tulikuwa hata monetized. You guys, I think Sauna Shakur. That was the channel, man. Lakini pia unagonga unasema sasa nilikuwa na do nini? Hapana, ilikuwa sawa bro, ilikuwa sawa sana. Like your time hata we were having a side chat na my co-host hapa hivi, and we're just saying how people regret not having, because kumbuka hata your time around 2019 hii idea ilianza kama vlog. Silikuwa nasimama hapo nje na shika kamera nje na nilikuwa naona naanza kuambia I was following it naanza kuteach us how to do business nini. So this whole idea evolved from being a vlog. So na imagine kama ningekuwa nimeanza hiyo time hata kina Kingori au kwa wameanza bana unaona. So usiseme ati but kulingana na chenye nafanya sasa I can do something like that. I remember so my mentor is Boniface Mwangi. I remember there was a certain time tulikuwa tumeenda Machakos. So mimi nikapata amanzi pero na ujinga zangu nikampost. Boniface Mwangi took my phone, went to my TikTok and deleted the video. So I think sahi naweza cheza chini kiwa in a relationship, naweza cheza chini tu. Okay. So the learning from this is that hiyo mambo ya kuweka mambo yako kwa mtandao inakuharibianga. So hiyo kama in your case sasa ilikuharibiaje? Because from at that time this is you in retrospect like na macho yako ya sahi, but then it looked nice. You guys mko mnaenda kwa zile shooting zile za it seemed fun, looked nice. And then it was allowing you to interact now ma A-class celebrity. For someone who is back at home looking at that, mazina sema Shakura make it bana. Umetoka block. But niliacha kufocus nayo sana. Yes. Eventually nikaacha tu kabisa. All right. So is it the content creation thing yenye ilileta tension kwa relationship yenu ama something's happened ama things just evolved? Ani kuna kitu nilisema, unajua ever since nilikuja kwa activism, there's something ilianza kuingia kwangu. So all of a sudden I'm famous. All of a sudden, so that's all the times that I was reading comments, like you see people insulting you, saying kita ngombe, but kuna kitu tu wase wana project, so people are going through a lot of hard times. So napata tu msiana kutusi. Eventually nilikujanga kulania kitu naona I don't bother with comments. The people will always say bad things, but kuna wase tu wenye life yao iko poa, they don't comment vibaya. But you find someone say life imemtu altandika, MC akionanga simu hivi aone kitu ana asira project hapo hivyo. So I started wanting, nikaanza kuwa na mental issues hivyo tu. Alafu there is something happened kwa relationship, nilifanya makosa hata kuimention kwa certain stuff. Yeah. So I was going through a lot of mental issues, man. Are you free to talk about? Yeah, I went for therapy because I picked it up to what you're referring to, and if you're free to talk about it, alafu pia hapo time I did certain event in Bungoma. I remember nikakuuliza ukaniambia like you can't do an event, ilikupiga chenga. So niliinvest pesa, nikasema hii event hata kienda mbaya itanirudishia do yangu. Yote ilienda, I know. Ilienda, nikarudi Nairobi. 20 days later, I think I ran into the posters na naona I was the only other sponsor kwa hiyo. Yeah. Ulini help man, shukran sana. Naona ni kama huko ulini help sana. So I went to Nairobi, back to Nairobi. Yeah. I was broke, man. Nilikuwa nimekelea do yangu yote hapo hivyo, alafu pia I had some businesses za kahaya zikuenda poa hiyo that time. So I came back 20 days later, I'm arrested. So peleke pole kidogo. I'm trying to establish timelines here. So what really just because you guys had moved in together, you and Sam, right? Yeah. You're living together. So your separation, is it after
the Gen Z issues ama your issues started long before the Gen Z issues? Kulikuwa na issues pia Before even June 2024? You had issues? And are they issues of that you brought into the relationship ama zinatoka na? So makosa ilikuwa yake, so it affected me, you know. Kitu yenye wasewa takengi ku accept ni losing a family. Yes. Ni kitu ngumu sana. Losing a relationship ni rahisi, but losing a family, so hiyo hasa nimerudi huko hivyo, nimeshikwa na releasiwa na cash bail ya chwani. So but I was really trying, inaenda tu hivyo ikamess up na mental health yangu, but I went for therapy. Sasa I'm okay. So makosa ilikuwa yake, tuka separate hivyo. So the separation happened even before June 2024? Tulikuwa tumeseparate tukarudiana. So and at this point, even before June 2024, you already had a kid, right? Yeah, I have a daughter. I have a daughter. Yeah. I have a daughter together. Yeah. How old is she now? She's 3.5. Oh, okay. Kwa shule. Right. Oh, ashajoin shule. Ashajoin shule. That's nice. There is man, umesema you ulifanya blunder kuimention, but sasa it's a question I'd planned to ask you too. In a previous conversation, something you said nkauli blunder kuiuliza, but you mentioned something that really it's something I think a lot of gentlemen are going through. Ama they might not have experienced how you experienced it, but unapata wanaume hizi unasikianga sijui mtu amegongewa ama come home umepata sijui wifi sie bwana amempandilia ama kitu kaya, wasi wana experience hizi vitu. So like I saw you talk about it and I was like, man, the balls on this nigga, man, like mimi najua kwa admit kitu kama hiyo si kitu ya kila mtu. Yes. Alafu talking about it kuna kitu tu ilitoa. I was going through something. Alafu I think I'm glad I talked about it. Because so this happens before or after June 2024? Before. Alafu before, but tuli separate. So that's what brought the much tension in your only later. It's the straw that broke the camel's back. Like he only defined. So I do not just say there are some things mwanaume kifanywa you can't forgive. So I tried to forgive. I tried to forgive her, but ikakuja tu ikaniambia I'm just stressing myself. So kuna mazee makarau kuna stereotypes mingi bana, na stories zote zenye tumeona kwa news bana, stories zote zenye zina involvingi karau mwenye amekuwa betrayed in any sort of love triangle, mazizo stories ending up kwa prime time news. How do you control yourself confronting your lover betraying you like that? And you mentioned also that it was actually your friend. So this was like a double betrayal. How do you handle that? Man, hiyo time ilikuwa najua naenda kupata huyo boys hapo hivyo. So you knew something was going down. It was going down, so nikajiambia it's not worth it, man. It's not worth it kuwa mtu. But nilitandika huyo kijana. Okay. Kwa police case. But eventually it's not worth it. Ningeharibia mtu wangu life ati unapiga message ya nini manzi. Nafatu unaoka wewe unaenda. Si manzi, but this is the mother of the child. So nakuwa ni a bit it's understandable how if someone loses it, but sasa najua sometimes it escalates. How do you pull yourself from such a betrayal of that magnitude? Forget about what you might have done, maybe makosa pia wewe kidogo, but how do you actually pull yourself from such a confrontation? Bro, nilikuwa nilipiga huyo boy wase wakatoanisha pale kwa mtaa ikakuwa court case. By the nilimshika hapa ni kwa kambi. Kwa kambi. Okay. So nilimshika nikamweka ndani. Eventually I forgave him. Huyo boys hii ni space yangu umekuja. Tulipigana so nikamweka ndani nikamsamea tu juu mtoi wake alikuanga like mimi nilikuwa kama godfather wa mtoi wake, so nikaona let this nigga go. Kama achilia rasikupeleka kesi kotini. Kaachana tu na hivyo. But
But do you get some counseling after this? Man, the moment I spoke about it, there are people called Defenders Coalition. They offered me therapy. But this is very recent. Like yeah. But this happened around when? It was 2023. This 2023. September. So immediately after this happens, do you like get some sort of counseling ama kimwanaume tu kiumangoto you soldier through? But ilikuwa ina affect mental health yangu sana. So but ni sahi I'm okay. I went for therapy. Everything is okay. I did the mother sahi, like we used to have issues co-parenting. Right now we are co-parenting well. You went over it. You went and I went for therapy. Things are okay. Oof. So you separate, and you start over your life. Okay. This actual separation where ina force paka sasa wewe utoke kwa hiyo nyumba yenye mnaishi pamoja. Is it because of these incidents ama now this is something else, like when you realize like you cannot really forgive, like what actually this determines now inafanya paka mnaachana kabisa? Kwanza tulikuwa tume break up alafu nikarudi tu kuishi kwake kwa hiyo nyumba. Yeah. So but we are not in a relationship. Yeah. So kuna time nilipronouncewa nikapronouncewa persona non grata in committee. Persona non grata. So I was nikatoka tu kwa ndani. Kanini but I just chose to go out. Niende tu kivyangu. Hivyo ndio aliyo sahi. So as I'm trying to get an assessment, I'm trying to get an understanding of how your life was moving just right before your 2024. Yeah. So now, the run up to 2024, now the June protests, where are you currently posting yako ni gani Ruiru when 2024 happened? I was in Ruiru. You in Ruiru? I was in Ruiru. Kwa training base. Yeah. Two questions here. On the day of, do you also pick up the placards on the day one your protest inaanza ama these after now umeona kwenye mambo imeanza? It was something I was planning even before the protest. Yes. Nikonga nasema hiki tutakufanya tu siku moja rais atupeleke fiti. Okay. Kasema rais mtukufu rais. So hakuwa anatupeleka fiti. Yeah. Alafu so many people are dying, man. Niliona kuna kitu yenye kwanza ikanifanya nikapata hizo balls. Niliona kuna mother fulani mtoi wake alikuwa single mother. Mtoi wake alikuwa JKUAT. Aliuliwa tu hivyo, man. Ilikuwa painful, man. Akasema umse pia aishie. So hivyo ndio nikatafuta placards, nikaziandika usiku. Akasema I'm doing this thing tomorrow. So I called a friend mwenye alikuwa ananipiga picha. So ilikuwa nikachukua cab, nikakuwa naenda kupigia location tofauti. Nasimama hapa napiga ndio nisi create attention mingi. Washange nini. Nikaenda nikapiga. Hivyo ndio nikafanya. I just posted them on X. Alafu on X and my socials kazima simu nikahepa. Nikajua nitakujia. Wase walishangaa. Sasa wanasema Shakuru utauliwa bro yangu. Wanashangaa umse. And that's how it started. You know, nilikuwa nataka kuuliza because this like nini kitu ulikuwa umepanga kabisa kwa mind yako. I'm actually curious, what did you have for breakfast that day? Because like unaona kwa movie day yenye shit ita go down, wanaanzanga hiyo day mapema, Otero anaamka na pasa nguo yake, ana stretch kidogo, ana hug bibi yake, you know, like hiyo day inakuanga slow just before mambo ianze ku escalate. Like how was your day? Nilikuwa 100% sober. So nilikuwa na hiyo courage. Alafu pia staff zenye umse anatufanyia. Mimi ni mse mwenye kitu wrong ikifanyika place naweza sema. Hata nikiwa prisons, nikiwa mfungwa na mistreatiwa, mimi nilikuwa nasema tu. Hata kama ni mkubwa ambia hapana, usipige huyo mtu. So ilikuwa ngatu kitu tu iko tu. So I did it, man.
The other question was, na umeshaijibu kind of kota kuuliza sasa ulitembea na msemo wa kupiga picha ama watu walikuwa na kama alafu nilikuwa naambia mse, nilimwambia idea yangu sasa, nikamwambia this is what I'm doing, kaniambia Shakuru you're crazy, nikamwambia no, nikamwambia I'm doing it. Is this a cop, a fellow cop friend? No, alikuwa tu best, anatoka akanaishi Eldoret, alikuwa amekuja Nairobi. He didn't try to, or he or she tried to talk you out of it? No. I'll try, but nikamwambia I'm doing it. With or without your help? Without your help. So nikazi post then nikaenda missing kidogo. Yeah. You knew very well shit it go south after doing that. Man, yeah. You but knew. Imagine. What how in your imagination of imaginations, how did you think mambo it unfold? Like ulikuwa unafikiria kataenda aje? Okay, so mimi ni msemo mwenyewe. Because you've been on the other side of the gun. You know how the state machinery works on dissent and people who are trying to criticize the government. So nilijua hakuna kitu wataniduia, wanaweza nini shika. Worst case ulikuwa unafikiria worst case ni nini itafanyika? Dismissal score. Nilikuwa nimesoma the constitution, hiyo nini ya prison standing orders. So alafu hakuna place wame mention you cannot pick it. Yes. Yeah. So wame mention police and jeshi. So wako mention prison, na nikasema si ndio hiyo, just mention prison officer. Then I did it, man. Brother, ulipata lupo, ulikuwa standing orders ukapita nayo. Niko sure hiyo kitu wamecorrect mbaya. Wanaicorrect mbaya. Si fiti unafanyia gawa mtu kayo bwana. What? So nilijua but walinifanya mambo, but I was ready for it, man. Kwanza hiyo transfer, man. Hiyo sasa the transfer that you mentioned that you are pushed to what Marimanti. Yeah, what is this? Is in Tharaka Nithi County uko ndani. Okay. What was so wrong about this transfer? Bro, uko rivers zimedry. Alafu intimidations too Tharaka Nithi si place poa like no. It was huko kwenye Kibaki alitoa bro, hakuna net huko hivyo, hakuna internet. Na wewe ni content creator unataka kuna internet, man. Intimidations ilikuwa mingi, zingine hata sijaisema. I was intimidated sana. Kuna time nilikuwa nafunga na katazo hata kuenda lunch break na asinia nini cop. So ilikuwa intimidations tu mingi. Hiyo time nilikuwa salo ikuji. I was not sikuwa nalipwa salo, na sasa niko job. Intimidations mingi. So many things zingine zingine, alafu najua I have an active ongoing case, so vitu zingine siwezi mention. Okay. And by an active case like is it something to do with your work ama the case that is you unasema in your ongoing, is it to do with your case ama ni issue ingine separately? Ni about my case ya mimi na gava. Okay. So zingine siwezi peana details mob. Okay. About intimidation mingi zilika since hiyo protest nilikana bila salo for like 6 months. So your salary was withheld? Haupati salo, waja kufuta job lakini haupati salo. So hizo intimidations zikakuwa tu mingi, zile wanapea senior cops orders, ujamaa sipewe permission. Nilikuanga mse wa sports, nilikuanga nacheza taekwondo hiyo time. So nikatolewa taekwondo, back to station, upewi offs. Hivyo intimidations gava ilikuanga. Murkomen alikuwa ananishika shingo hivi ananifinya. So hiyo time nilishikwa ndio unakumbuka there was certain time I appeared na shati ya Jacob Juma. Yes. What was the inspiration? Ukataka tu kuprovoke mtukufu Laisi ananimuaje. I was just trying to send a message. Umse mtukufu Laisi alinyuria umse. So but some people walikuwa na mistake ati I'm looking up to Jacob Juma. No. At looking up like nani lema nisema kama like hero wangu or something. Okay. But where in your mind ulikuwa unataka tu kusema kusema pia umse wenyewe anatumaliza.
So hapo ndio akaniambia, kwanza hapo ndio madisi yao aliniambia tu, bro, we are not going to let you go, you are not at full kazi, unabaki tu hapo ndani. Akaniambia atanifuata bado. So nikaenda nikajificha. I went fighting for like 3 months. Nikaanga sina simu, like natumia tu na download movie plus ingine, naenda kwa nyumba hivyo tu. So how are you surviving in this? You have no salary. How are you making ends meet? So si mimi najonga tu, mimi ni msee wa business tangu kitambo. So I had some businesses going on. I was just surviving. Businesses like? So nilikuwa nafanya kahaya. Nilikuwa na kahaya. Yeah. So umeachia msetu wa run. Nilikuwa napata do, nilimanage to fiti. But alafu mi pia I spoke about how I went nini. Gava ilichangia, but that was not the main reason. Gava ilichangia pia kiasi. But mimi since ni andiko sikuwa nategemea salary sana. Because I had some businesses, so nilikuwa tu it's okay. When umepesi. So now Nicholas, 2 follow-up questions on this. You've talked extensively about this, how things have gone for you after the famous or infamous. Hata nili download mazee, najua kuna wase maybe director, maybe kuna wase bana ndio marao ya kwanza kujua, sijui, maybe people live under rock bana. Make sure na insatia wase bana. I am doing this on behalf of a government employee who is tired of Zakayo but can't say anything because kazi itaenda. Where was this? It was hapo, ilikuwa karibu na Kutra hiyo nini, Kenyatta Referral Hospital. Hey brother. Anyway, so let me show the camera kidogo, but director ata-insert hapo kwa nini. So now things unfold the way they unfold. Yeah. With the benefit of natonga hindsight ama in retrospect, knowing fully well venye mambo imetembea to the very date us talking about this, the way we are talking about it. If you were to get a chance, I know I've watched a lot of you've had an opportunity to talk about this issue in all color and manner of ways. So the question is, you say you don't regret doing this, right? But now the question I'm asking is, yes, you don't regret, but if you were to get a chance to do it again, how differently would you do it? Ni strategy gani unaweza ifanya? Yes, uta-pull placard, but utajiprotect aje ndio mambo yako isiende venye ime end up kwenda ikafika mpaka hii day leo? Walikuwa wananikanyaga shingo. I think I don't regret anything, hizo placards. Yes, you don't, but sasa ndio nauliza like, kwa sababu sasa right now you're the wiser one right now. Naona. Yes, probably knowing the way venye nimekusikia kijibu, you probably still do the same thing. Yeah, but now sasa ni strategy gani uta employ in doing this ndio make sure that hata gava pull X una pull Y. Wakifanya hivi unakimbia kwa Museveni ama unakimbia kwa Kagame or something like, how differently would you do this so that mambo yako isichemke venye imechemka? Because bro, you've been through hell and back. Things have not exactly gone. I'm sure maybe ulikuwa unafikia maybe watakufinya tu kidogo alafu will lose interest na wewe, but they've been things imeenda ikaenda, marriage ndio hiyo imesambaratika, hauna biashara zimekataa, kila kitu inaenda left bro. Nini kurun business. Unajua kitu funny tu pia, hata nilitumia message ya KRA. So you remember I opened a certain shop, nilitumia message ya KRA. You opened a what? A shop in Kikuyu. Yeah. Sijui kama uliona. So KRA washantumia nini email. So is this the laundry? Yeah, the laundry shop. Okay. Washantumia email za KRA. But bado tu umeoperate hata mwezi kweli? Like 3 months before ni launch nilikuwa imeoperate for a while. Okay. So umetumia my email, but sasa bado tuna push tu. But you carry welcome to the club. Welcome to the club. You tumezoea hata siku hizi zinishtuangi na unaanza. But sasa mimi you get yangu ni kama to like a method of intimidating me. Why do you feel that? Like, what was the content of this email from KRA? So you get, the government has been trying to
nini, they are digging everything I'm doing. Unajua kila time nikiarestiwa they take my phone. They have like 5 of my phones. So they wanaenda wana dig deep ndani, wanatafuta kitu ya ku use it against you. Even ndio gava inafanyanga, if they want to silence you they'll just find something on your phone and then wanakuambia bro usifanye hiki, tunafanya hivi. So they were trying to dig everywhere. I remember time niliarestiwa Naivasha, hiyo ndio time nilikuwa nimeasha tu simu, nilitiwa gig. So nikapigiana simu nikasema gig, what does that mean? Like kuna msee aliniapproach akaniambia you are a famous person, you can act, money bro. It was good money. So mimi nikasema yes, nika order prop gun. So bro sijui walifikiria they were listening to all my phone conversations. There are sometimes kuna vitu zingine siwezi ongelea kwa simu mimi sai, so I think nishai kuambia si ndio. So they listened to my conversation. Mimi nilijipatanga tumekara more than 7 wamenikujia kanishika. So anaona tumepata ujamana. Ile time the dramatic arrest yenye ulikuwa na kungangania kwa gari, is it that one? That's a different one. Nimeshikwa mara 4 last year. So they were listening to all my phone conversation wakanishika. Nikaenda Naivasha police station. Imagine wanapeleka toiga na ballistics man. Ndio nikaetu ndani. It was Friday. So they were trying to use everything against me. Like they dig deep. Wanasema ukijana who is funding this young guy. Wana try to dig kila kitu but waoni. So they want to kunintimidate. Alafu pia nikapewa offer na gava. Nimepewa offer karibu 3. Even kuna ingine someone who is from Uganda. Nyinyi mwalitoa mnamjua, nitawaambia nyuma ya kamera. Walitia government deals. Ile yenye they want to force you wakubai. Sasa mimi nikasema mateso yote bro, unge somewhere out of the hell out of it. Bro, I think you know that person, but he hasn't mentioned kwa kamera. Alikuwa ameniambia pay your deal ya gava and it was paying very poor sana, but again pia kuna vitu zingine ukifanya there's no coming back. Yeah, there's no coming back. So nikasema nitapush to stick with the people. Nice, stick na watu. Hey, so besides the transfers na hiyo kukaziwa kukubali, because I'm meant to believe that you even tried to resign and your resignation was not being confirmed. What other tricks has the government employed to ile ya dig deeper into my business? So you get, so there was a certain friend of mine. So you know business, how we do business, like you unaweza invest na mtu unafanya na mtu. So kuna msee nilikuwa na do yake. So huyo msee tulielewana, tumeagree bro nitakulipa ido, this has happened. Okay. So I think hiyo time ya Kahawa Lockouts ndio hao wasee walikuja waka find out. Kuna time nilishikwa Kahawa Lockouts waka find out au jamaa akona issue na mtu fulani. So waliangalia messages zako akaona kuna sana kudai na fujo. Tulikuwa tumeelewana tu, akasema bas. Mse alikuwa best yangu mse, it just turned against me. How much was it? I think it was around like 170,000. Did the principal amount yote tu pamoja? 170,000. So ikakujanga ikagain my interest, akaenda kotini ikagain my interest. Kuja plus 200 something. We've just had an agreement. Let's settle this matter out of court. But sasa wakajua hiyo, and that's what they used against me. So how they told him that I press charges up? Hizo tu akatai kunisikiza, because gava ilikuwa ina dig deeper. So you say watafuta uchafu yani. Kasongo alikuwa anasema ngati we are being funded by Ford or something, like msana anajaribu kupata hiyo kitu. Nimeshikwa mara 3 last year. Cash bill yenye nimelipa in total ni more than 150,000. Okay. How are you raising those cash? So those are things zenye walikuwa wanajaribu kufind out. Wananishika, wanapata lawyer shakuja already, wanachanga ujamaa, why is it getting this money? So they were digging everything. Is that now a trade secret? Because I've seen several times though watu wakijaribu pia kukusupport pia like kuna time nilieka ka pay bill kadogo kalingia mzuri. So wanasema walikuwa supportive pia. Okay. Wanasema diaspora wa Kenya.
Hey, bro. So there's a time again I log out to my Facebook. Mimi naishingi Facebook bana. Kuna siku hizi kwanza inatulipa sasa naishi huko kabisa. Facebook page? Yes. Nice. Yeah, siku hizi wana Facebook ukipanga vizuri hesabu zako zinatoa hata vizuri kuliko hata YouTube bana. So ngine nimeingia Facebook bana, naona mmevaa military fatigues bana. Military fatigues. Yeah, bana mnataka nasema nyinyi ndio mtashika sijui. I'm like, bro man, this guy bana, what is wrong with this dude? Ukijadota Bungoma bana, mapepe ama ni mapepe zimeingia kwa Nairobi ama ni nini bana? So does this kid have a death wish or what? So we are not. Tell me a little bit about. We were not a militia. So like sasa tulikuwa nasema like sisi tumetoka forces. Prezo anatuletea ufala. All of you guys are ex military, ex forces just generally. Yeah. So tukasema let's form something. Maybe we can be investigating extrajudicial killings. It wasn't about investigating like as who? Like private investigators, man. Alafu tuna document. That was what we were trying to do. But sasa kuna message wasetu walipata. We went for a shooting range just in kujibamba. Alafu sasa it was kind like we wanted people to know this stuff, but we were not a militia. Siwezi kuwa na fala kama hiyo. But sasa there is someone who alijiassociate na sisi, alikuwa anaitwa Mosquito. Alikuwa anasema si tuko ndani tunaletewa tu mavideo, kuna jamaa ameon president msipotoka anamuendea State House. Kishangaa umseni nani. So alafu gava ikatuharibia tu jina, walituforce wakamleta huyo msee hadi kotini tukaenda naye. Nikamwambia judge msee bwana hata si tumtui. So eventually I had to quit that movement. Immediately tulitoka nikasiambia natoa statement nikasema FBI, what was that in full? Fighting brutality, fighting impunity and brutality. So someone saw it. Also yeah. The founding member. As a founder member. Is it still there ama ilisambaratika sasa? Vile nilitoka hawajakuwa sijawaona sana. Was there some tension between you guys? Because I think I picked up some chat on the set again. So mimi niliwaambia natoka, nikamwambia akaniambia great. So nikaanza kutumia ma screenshot, wanasema mbona huyu sikukuwa nimeweka kwa public domain like that ametoka. Natoka. So but nikasema to just me to wash hands zangu vizuri. Bro nikasema tu I made a public statement, nikasema wase wakaniataka, wase wako ma groups natumia tu screenshot, wanakuambia wanasema Shakur ni fala, mbona alitoka movement ametuharibia, and that guy pia alikuwa ameinvest do. So nikatoka, alafu the following day kwenye nilimekio statement nini Boniface Mwangi alikuwa anatangaza ambitions zake za kuvai for presidency, and that also a guy was also vying for president. So so the following day tuna meet kwa event ya Boniface Mwangi. Hao ameva hizo nini zao, mimi sina, mimi niko tu kwa audience. Wakasema umse sell out. Sell out. So walikuwa na kitu kama hiyo, so wakaanza kuweka beef. Huyo mse kuna time tulishikanga hiyo milisha, alikuwa amenipostia bail ya 50k. Tunaenda tu kotini siku moja, anainua mkono anasema I want to withdraw cash bill. Watu wako meza petipili zao hiyo siku. Man. Shish. Anasema I want to withdraw. So karushwa ndani tena? Sasa nikabaki hapo, nikarudi cell. So I just did my things, nikaraise hiyo pesa, nikatoka kulala. What had you been arrested over? Silkonga walikuwa nasema terrorism charges. Zile pale nini Kahwa Lockouts. Okay. So I raised the money nikatoka. So wakaanza, alafu mse akaanza kunipigia publicly, but wase people really attacked him, why would you do this, but it goes out of ile bitterness, like niliacha movement, alafu mimi ndio nilikuanga I'm known, so mimi ndio nilikuwa nasema kitu movement iko poa. I think that I saw a video, you sounded like the spokesperson or something. Yeah. Don't articulate maadili ya hiyo kikundi chenu, fighting brutality and impunity, right? So I had a bitter ex, everything so many things happened bana, so a lot of drama. Man nilipeleka ilibidi hadi nimeshika ex girlfriend nikamweka ndani.
bro, they were trying to defame me. Not baby mama. Not baby mama. Okay. Yeah, I had a girlfriend. We had some nini. So mnasikianga maadui wana join forces. Yes, sasa alifanya nini ex-girlfriend? Like alienda akaanza And this is an ex-girlfriend after your marriage relationship. Yeah. Okay. So akaenda akagang up na kinao wase. They are trying to defame me. Hata I was seeing, nilikuwa naona machat. Ule Osoi alikuwa ananiambia ati sijui ataniekea charges gani juu nilitoka movement. Naambia bro, you are wasting your time. So they ganged up, they were trying to defame me. Nikasema bas. Ex-girlfriend alikuwa anasema sijui nini. Alikuwa anasema nini? Hebu put some details. Alikuwa anaongea kwa online media sana, anataka kuambia public ati mimi nilikuwa namchapa, which I did not. Anasema ati niko na vitu zake which I did not have. Nini hadi nilisupia nani. Yeah, I think I saw a story somewhere. She was claiming that I think sijui alikulipia cash bail pahali ama alichukua sijui loan. Yes. Man, hizo so na mimi najua details kwa relationship vile ziko. So ile yenye nimemdump, so ndio anaanza ku bring up these issues. So they ganged up. Alinikosea nikamwambia like me I cannot continue with this relationship. Come down. So they ganged up. Na alikujanga, she was bitter, alikujanga kwangu akaharibu vitu kwa nyumba. Mimi nimetoka tu vitu zangu napata nyumba imeharibiwa vitu. Kajiambia baadaye nilikuwa nimechorea tu hiyo story. Nikamnyamazia tu. Akasema so but akanitumia voice note akaniambia bro, I'm going to destroy you. I'm going to destroy your brand. Akasema let's do it. Nikauliza advice, nikaripoti kila kitu. Tulimwendea, alikuwa anaishi Ruiru, tukamwendea na makara huko, tukamleta hadi Kikuyu. The court nini, kuna case kotini mpaka sasa inaendelea, but I'm going to withdraw it. Alinitaka kaniambia withdraw case, nikamwambia sawa. So they were... Kuna kesi ngapi active? Mingi. Wanaume ni kesi? More than 5 man. Is this just like being part of a firebrand activist? Is this what comes with being an activist? Hiyo tu. Alafu hiyo ya defamation of character man. Nilisiwadi huyo mse wa FBI anaitwa Hiram. Kesi iko kotini. Ole dem pia nikamshika. A lot of things went down man. Kwa public figures saa zingine sikitupoa, like anything you do ina spread. Alafu hakunanga kitu ina selling kama propaganda man. Wakisema tu msee amefanya hivi inaenda. But nilihandle hiyo situation. Yeah, right. So they're thinking of just like pulling the case. Is it you forging into the new year with bit of less drama ma? Ati like zilikuanga tu zinanitafuta, una get? No, like yani sasa kama the decision to like pull the case ya you ex-girlfriend wako. It's just you amua tu msare tu yani. Like alafu tena nilikuwa tu mimi kitu tu nilikuwa nataka aniambie tu like alikuwa anasema mimi he even go and told like Boniface Mwangi is my close friend. Na akaenda akaambia Boniface Mwangi ataniharibia jina, ati anasema anampiga. He has videos of me man. Kasema if I'm not going to control this umsi atachafua jina yangu. Na alafu Wakenya wakisikia wamesikia, una get? So I just had to take actions. Alikuwa amekuja kwangu ameniharibia vitu. So another curious, most of your critics after the June 2024 incidents most of your critics and detractors wanasema boy alikuwa na chase cloud tumaze, alikuwa na chase cloud, na I think after job imepotea na amepoteza kila kitu, ndio sasa anaanza ku regret nini. Like what would you be your rebuttal to such kind of criticism? I say sema like nini, sikusema ati I'm regretting kwenda kwa protest. I just said a story yangu. Hata labda nikiojo bado tungekufanyika hivyo. And I just said my story. You get, I just chose like it's okay for a man to open up, because unajonga saying many people end up killing people because of what they are going on. Me I just chose like share. Let me just share, and man it changed my life man. It changed my life.
I went for someone therapy. I like so much usually says you cannot heal what you don't reveal. Yeah, you cannot heal, man. Kulikuwanga na vitu zinanipress huku, alafu pia gava. But mimi, I don't regret going for protest. I don't regret my activism. I wasn't chasing clout. I was genuine. Bro, if I was chasing clout, and I'll show you a message. If ningekuwa mtu na chase clout, bro, ningekuwa nimeaccept deal ya gava. Sai, as we are speaking. Ningekuwa nimeaccept deal ya gava. How much are you talking about here? Ati? How much are you talking about? Bro, ilikuwa more than 500 G's. 500. Alafu acha niseme hiyo. Usiseme kama ni mbaya, usiseme bwana. Tunahitaji kuroll cameras bado. Yeah, so it wasn't for clout, but I was just genuine, man. Yes. Yeah. I don't regret, man. Hiyo time nilifanyanga bana. William Tunga followed me on X. He started posting my stuff. I was nominated kwa HRD Awards. What is HRD? HRD, Human Rights Defenders. Okay. I was nominated and I think I saw your Facebook. Mlienda na mzae, ndio? Yeah, I went with my dad. Yeah, I won an award. Alafu mse alinominate kwa hiyo ni judge. William Tunga started following me. Yeah, so alafu pia kuna vitu zingine tazivile kwa kitabu. A lot of good things happened, man. Yeah. Would you say that the upside has been far greater than the downside? Yeah, bro, I have influence, you get. Yeah. So alafu I can tell people something. I can I can cover a story. Alafu justice inafanyiwa. There was a story nilikuja hapa Bungoma. Kuna mtoi alichomewa kwa nyumba. You remember that story? Hapa Bungoma? Yeah, hapa Bungoma. Okay. I spoke about it. Action was taken. People were arrested. Yeah. So I don't regret my activism. It was just a part of my life. Like, asa wananifinya sana, wananifanya hivi, and just chose like, let me speak it out. Okay. All right. Impressive. And then at what point, you've had losses, you've umewekwa ndani courtesy of this personal debt kama yenye umemention earlier. But it was being pushed. It was being instigated. Walikuwa nachachisha huko kando. Yes. So at what point do you feel like hapana, nimezidiwa, like maji imezidi unga, nahitaji usaidizi paka ndio put up the message that you're not feeling well, that you're having depressive thoughts, and bro, let me tell you something. Even ending it all. So and when was this exactly? It was last year, I think, in October. And so many activists go through it. Boniface Mwangi pia kuna time alienda tu offline, alikuwa na zile depression nini. They want hiyo government. Alienda tu, he spoke about it. He wrote it on Twitter. So kuna tu vitu zingine zina happen. So alafu if you're an activist, alafu ama ni public figure, man, you need therapy. So inakujanga tu inaanza kusik. There are some things I can't do even right now. Siwezi enda place tu kama local tu and just have a good time. Msara chupigia picha hivi peleke kwa mtandao mon. So many public figures go through a lot. Hizo criticism unapata mse Gaido Gaido alikuwa anasema sijui I'm being funded by Finland. Yani mse unasikia tu story yenye hata bro hujui. So mimi hizo times ilikuwa zinani affect sana. Na una positive inasema mse anafanya nini? Unasikia comment hapo people attacking you. Yeah, so man, hizo vitu ndio zikaanza ku affect mental health yangu. But with times nika understand mimi hata nikipost kitu au niona hapo chini kwa comment section ati nafanya hivi. So kama kuna msee wetu ananitusingi ananiambianga kitu ana nini sisomangi, zenye nasomanga tu ni banta hizi zenye mimi na kina Osama Otero nasikia nini hizo ndio nasomanga, but ile msetu wako na personal things, don't bother with it. So even that's what affected my mental health, and it affect my activist wengi, my public figure wengi. So I just chose to speak about it. Okay. And then who is it? Rikomondi who spearheaded the campaign, ama? Yeah, Rikomondi posted that story. Yes, ali come through mbaya. Yeye spearhead yo through yo sisi kwa sisi, ama ilikuwa tu privately tu? Ile ya privately tu. Ali come through mbaya sana. Alafu we did a post. I did a post after immediately I got out. There's a certain picture I did a post. Yeah, things went evil.
Okay. You raise, I think on your socials you mentioned that people raised for you 1.4 million. 1.4 million over that period of time. Yes. Does this get to offset? This is October still? This is December. In December? Okay. This December 25. This December, yeah. Okay. So you raise 1.4 million through the help of the public. Yeah. You've been able, has this money been able to offset? It may help sana. Because I think I saw you mentioned that even your car was wrecked and you didn't have insurance. Do you need and it was the main thing that you were using to I was using, So have you been able to mend your car? Yeah, nimerudi biz poa sana. Okay. Ilinisaidia, just speaking about what I was going through. Alafu wa Kenya, kuna wa Kenya. People who are doing good, bro. Mse mwenye ana pia mental issues zake. Mse waseni wa genuine. I was receiving calls from US. Napata like I have contacts here, more than 20 people from US calling me wananiambia Shakur, how are you? A certain mother sent me 28,000. The following day pia 28. Unasikia mse ako Saudia wapi, Australia send you money, Canada nini, they send me money. And just speaking about the challenges that I was going through, so people really came through for me. It helped me, man. Juniko nasema man, hapa nimefikishwa mwisho. People helped me. Kina Boniface Mwangi reached out, Babu Owino reached out. Babu Owino by the way alikuja kuniona mpaka ndani. Before afanyiwe hiyo operation alikuja kuniona mpaka ndani. Afanyiwe operation gani? Yo ya the nini? Okay. Yeah, so he came and supported me. How long were you locked up because of this nini? This alafu debt? They were preventing me from accessing my phone. So unajua nilikuwa nimepost number. People sent money. Ningetoka tu hata day 2. People sent money, so kanika sasa simu yangu kabisa. Now they take my phones, they warudishangi. They have 5 of my phones. Kuzia sinangaja na kujua simu mingi juu nini, they'll take it alafu wakuzungushe wanasema wanaenda kufanyia investigation. Walitanis kwa nini wani interrogate nikiwa huko ndani, nikiwa Ruiru. So hivyo tu. But mimi speaking about hiyo situation yangu really helped. Okay. Babu Owino came all the way kunisupport huko kwa laundry, and it ili change vitu mingi sana. So I think you mentioned earlier the laundry business ni kitu ulikuwa umeanza before ni launch. So I thought maybe the laundry room was set up as one of the other businesses that gets to support you after the contribution have come. So ni kibizu ulikuwa umeanza kitambo before? No. How long have you been running? Unajua immediately I spoke about my situation. Yes. Like, and I did an interview, people while post hiyo kitu nili received good money. And sasa hiyo ni hapa not hata pia nini hapa hivi, alafu gava wali realize wakinishika na hizi stuff zingine acha nisi mention, so walikuwa wanajaribu tu tactic tu ingine. Unaona. Okay. But laundry business nilikuwa nimeoperate for like a month, so I was trying to get Babu to come to official open it. So we want to launch, and it ili change vitu. How long have you been running the laundry business? I think for 2 months. 2 months now. And 3. Okay. So ili change vitu, clients wana come nini. So after speaking up, at least ukaongeza operational capacity yake. Like is some of this funding ndio umeongeza pale kwa fiti? Ikakuwa fiti. Nikarudi. It helped, man. It helped, huh? So how does your family feel about this whole thing, like the way it has unfolded to date? Like forget about 2024. Hiyo nikosho uliwashangaza sana na mambo ikaenda venye ilienda. Yes, but now this whole coming out the way you came out, how I feel like mazesi ungekuja tu nyumbani tushughulike masuala ya nyumbani, like ya kwenda kulia huko mbele, like how kuja pigo hiyo simu ya kuambiwa kuja ground. There are so many things zenye zili happen, man. Naweza kuambia nyuma ya kamera. Okay. So but nini, my dad is
my biggest fan, man. Okay. My dad supports everything I'm doing. Is your ride or die, like Man, whatever, as long as iko fiti iko mbaya. My dad hata akuanga nataka niingie Karawa. He wanted me to do something different. So my dad ananipushingia, ananiambia enda go and meet Gachagua. But niende niingie chapati ya Gachagua, niingie mapoliti, niingie na kina Kalonzo. But na trying kujiavoid kujiassociate na mapoliticians sana. Sasa unataka kuwa politician, brother? Sitaki kuwa politician. I want to go into leadership, man. Politicians ni wakora, ni wezi. There's two sides of the same coin, man. Like your leadership na politics. I don't want to be a politician. I want to be a leader. I want to go to leadership. Because now you want to. Are you still vying for? Yeah, I'm vying. Are you still in the race? So originally nilikuwa nimeanza campaign in Kikuyu already. So but kuna vitu zingine niliona kwa ground. Nikaziangalia. Kama gani? Like kuna tribalism tu fulani. You know, I'm half Kikuyu, half Uganda. Alafu kuna tu ile mse like uko bro, it's me. Kuna time nimeanza kuona like Kichungo might come back, you see. Kuna tu reasoning ya watu wa huko. Kuna ile nikajiambia this is not where I want to vie. Nikachange, nikasema I'm going for Westlands MP. Just want to do something kwa nini. I'm going. So you've switched. Yeah, I switched. Alafu sikukuanga najua kuongea. Unajua I was raised in Bungoma, sijui Kikuyu mingi sana. Alafu sasa ukilana Movo Muhammad na Terere. So ukijaribu kuongea Kikuyu au uongee na accent ya Kikuyu, mse anajua mse ni yini ya kujifunza. So they were questioning me, wazee. Wanakwambia jua Kikuyu. Then naona like watu wanataka mtu wao. But sasa I decided to come place yenye kuna two tribes mingi wase yenye Westlands, at least mahomi ni wengi. So Bungoma ni wengi. Tena campaign na Kikuyu na Kiswahili, English then easy. Alafu you are not using money kwa kunini. We are not using money na campaign kwa nini. How long have you been at this Westlands campaign? Nilifanya nini? Sija campaign sana for Westlands. You serious about this? Bro, I'm serious. Lazima tukue kwa ballot, man. Lazima tukue kwa ballot. Is it looking realistic? Kwa ballot? No, like as the campaign stands, venye iko sai inakaa ni kama ni kitu iko feasible itapatikana. Yeah, so ama bado inakaa cause nani mwingine unajua Westlands ni team mwenye team anatoka, alafu kuna Harvey. You're fighting out with Nelson Harvey. Harvey for my LSK. So mimi what I'm your racing endaje? I think we'll win. So what I've done, mimi I'm not using so much money because but niko na volunteers. Unajua there was a certain time I was saying like I'm buying ikaenda viral, ikaenda Facebook nini. So many people approached me wananiambia Shakur, we'll stand with you. So nimeanza kuangalia kuna vitu za agents nini or station. So kuna watu tu wana volunteer, kuna sana volunteeranga campaign na mimi. So wengi tu mse just want to work with you door to door, kienda kupatiana civic education. Bro, change is possible, but change imeanza kuanzia huko Nairobi kuja huku hivi. Huku pia itakuwa hard. I was surprised kusikia bwana candidate wa Ruto anapita but huko things are changing, man. Huko utaenda ubribe mse ndio kuvotie. But nilikuwa nimeona hizo vitu Kikuyu nasema do but ukipata mse mwenye ako civilized poa, bro mimi siwezi kupea do mvotie. Basi sasa watu kama tuko ngapi, man? So unaona change itakam tu pole. Cause kitambo ufikie watu kama mimi utanisaidia ideas nitakubali. Hii rende hapa hivi utaingiza box na ideas zako fiti. But sasa the bulk of the voters, man, wako njaa. Wewe unawaambia uta create policies, macro policies zenye zita take effect after 5 6 4 years. Like bro tutakuwa tumededi one. So unajua inakuwa ni a complex catch-22 situation. Your policies might actually work and set them out of poverty, but they are hungry today. Sasa inakuwa ni upuzi mazi, hata sijui tutaijitoaje kwa hiyo ngori. So mimi nakuwish all the best.
I wasn't even aware that I may switch from Kikuyu to Westlands. Yeah, this wengine nikimekingi stakange tu niseme tu abruptly like I want to learn, even if sijakwambia jina ya book yangu, just come jina ya book like just strategize, so then time na inspiration ikikuja ina come. So alafu pia I'm say hizo books na ni busy pia I'll be selling them, so I just sitaki tu kusema tu nini nimefanya kitu kidogo alafu nipata numbers. Bring me a signed copy bana, takuletea man. Tunapanga tu YouTube wakilipalipa kitu take up ka shelf hapo pia, floating shelf. But then when niki launch I'll come tarudi pod we talk about it. Mtu anaandika forward yake is a great person. Kuna a lot of greatness man. So nikishamaliza naweza kuonyesha kwa nini behind the cameras, but nikishamaliza nataka everything akishaandika forward everything I'll just come back to the pod. Amazing man. I'm happy that there are some things you're looking forward to, projects you're working on, and the things are actually looking up despite how bleak it just seemed a couple of days ago. So another thing though around this whole campaign and wanting to be in leadership, as you put it, is that we've seen journalists and activists join government, and kidogo no sooner bana no sooner have they tasted the sweetness of the national pie than we can't even recognize them bana. What fabric do you think you're made of that hiyo tamu wa keki haitakubadilisha? Kuna tu principles haziwezi nitoka bro. Siwezi mimi time hawata dangle 500 bro tuongeza zero zingine 3 mbele ya 500. I can't change mimi ile mse. Kwanza mimi nikiwanga kwanza na pesa ndio nakuwa mzuri kabisa. Nikiona pesa mingi ndio nakuwa mzuri kabisa. Sikwangu ile mse wa kubadilika. I want to change. I want to bring change. I know I'm not made of the material you're made of, maybe in my own small ways, in my own business world ways, and I'm happy that the world is actually made up of people like you. Even right now Uganda is sijui hata kunaendaje because ule jamaa switch off ni internet huko hivyo, so hata tutajua tu tukijua. Nasikia violence imeanza kuprotest. Jonani ashashinda Museveni. So things are already going down. So I know I'm not made of the fabric ya kuagitate at a public level, but in our own ways man we try using even platforms like this one. Yes. So thank you so much. So we tupigia heko bana. We keep doing what you're doing. It's amazing. It's not for everyone. That's why unaona hata wenzako kwa forces wanakuambia bro bana tutajificha nyuma yako. I saw in a certain interview, I think ilikuwa Bina, I think ulikuwa unasema hata kuna DCI alikupatianga ile jako wenye ulienda nayo man kwambia bana wewe shika hiyo usikufe nje bro. Nini intimidation za gavazi na kuanga mingi, alafu wase wanakuja kuharasa, wanakuja kushika, wanakuambia Shakuru na tutetea. Hiyo ni kazi poa, keep on. Alafu kuna hii tribalism pia kwa forces. So unapata like sijui like most of the Kalenjins kwanza wenye wako pale DCI au say ni wa different. Alafu najua gava nini president akikujanga akiwa hii tribe fulani anajazanga wase wa tribe yake hapo DCI, but kuna wase wanani support wanasema Shakuru keep on keep on. Alafu wananititingi vizuri huko ndani man. Nikienda jela huwa na add weight man. That's a really funny statement to say man. I swear man. Bazina unapata yenyewe kuna kama shavu kametokea hapa. Bana Where was this? It was in Ruiru. In Ruiru. What hapo ulikuwa umefanya nini sasa? Ati hapo ulikuwa umefanya nini? So si ni hiyo nini this last case. Yeah. Oh, this is the most recent one. Yeah, the most recent one. How long were you in? I think I was for 3 weeks. For 3 weeks. Alafu so many people spread a lot of propaganda about this story, but nakwambia to behind the camera. Okay. So
All right. So what is your fallback plan should 2027 not pan out and uko parliament as the leader that you want to be? Bro, right now social media ina grow, like mi nitaka to impact change to like change happen, like ni saidia mtu, like they posted about story ya ule dem kufungiwa kwa nyumba kuchomwa. I talked about it, kina Senate nini huyu Wetangula walikuja kwa hiyo story, unaona, like changing to life ya Kenya wa Kenya. So kuna kitu ki happen kwa gava, I can use my social, my X, and then tweet, alafu it goes viral, I can expose something. So bado kama tuko kwa leadership, bado still we are using influence that we have to change things. But I'll just keep on doing my stuff. Okay. It's a tricky question I have there. Soko umerudi ama bado unajipanga kidogo? Ya nini? Ya mani mwaka lazima nifanye wedding. Tafanyia hapa Bungo. Kuna mtu ama ndio unatafuta bro? Tunaanza na mtu kwanza ndio tufanye wedding. Mtu atapatikana, wako wengi inbox. Patikana tu. So unafanya assessment. Unapima. Bana, I don't want to repeat the mistake that I made. Yeah. Unajua kuna zile red flags mingi unaonanga, alafu unajiambia, una assume. Yeah. So taking my time. All right. Take your time. Hiyo nakwambia take your time. Yeah, so kon chafu. Bana, yes. Kon chafu. Take your time, vet kabisa. Tutatumia hiyo mwaka mzima. Wedding tuite next year. Kuja time lapse tukule pilau bana. Yes. Hata ni this year man. Wewe ni kama uko na mtu tayari. Hakuna venye unapanga harusi kama una mtu. Fichua bro. Asa isi. But harusi itakuwa. Very nice. 2027 imefika. Kidogo President Ruto. Najua wewe unamuita majina, unamuita, mimi sina nguvu ya kumuita hiyo jina na hiyo nimekuachia bana. So 2027 imefika. President Ruto ame make moves zake paka amerudi kwa kiti. How are you feeling about that? Because his regime has not been so nice to you for the stance that you took against his regime either way. But I don't think Ruto will win. So me, I'm just afraid. Amecheza clean. Pia si mjanja. He's quick on his feet. We keep fighting man, but the country inakuwa better and better pole tu. Kuna time tu nini system tu itakuwa ina work tu. Hata tukiona president su mwenye anafanya vitu zake, but constitution ikiwa tu strong, kuna vitu ziwezi fanya. Unajua what I'm doing ningefanya nini Uganda bro. Unaona ule kuna jamaa anajiita Cop Ampe. Hata Kongo tu man. Kuna jamaa anajiita Cop Ampe, a prison warder in Uganda. Yes. He did the same. He was abducted some few days ago. So system inaenda ikichange. And what has been his fate? Alishikwa, aliabductiwa, sija follow up your story. Okay. Uganda, you don't want to do this man. So no, like Kenya, I'm doing this, governor and intimidate, but it's not really. So things inaenda so tuna progress as a society. Institution yetu na strong institution. So naona zile fights zenye kina Raila walikuwa wanapigana zinazaa matunda tu pole. Bro, Kenya huwezi switch off the internet man. Huwezi switch hata Ruto haijaribu hiyo stuff. But ile at the height of the Gen Z ni alijaribu. Huwezi. Alijaribu but ikaanza ku affect key government ninizi kabidi. Bro, let me tell you, ukisema tu umeswitch off internet in Kenya for a week, hiyo ndio siku young people watakuja ku State House that same day. You can't do that thing. I think Moi kutoka, he was a dictator, like hizo nini balls zenye kinara yao walikuwa nayo, they were fighting this person Raul kama ndani miaka 8. So hizo fights tu zinazaa matunda tu. No progress. Tuna progress. Kuna civil liberties zenye tuligain zenye itakuwa rahisi kutunyang'anya.
I love that. That's quite deep. I love it so much. And I'm really happy that uko na hiyo conception ya to understand that we've gained these liberties courtesy of your aggression ya and you're also contributing in your own capacity towards the progression of even greater liberties in the future. Bro, unakumbuka kuna time Makarau wako wameongezewa do? Yeah. Like kulikuwa nafaa kuwa na increment. Makarau wote from all the departments wakanitumia messages. Bro, I pushed that stuff that month waliongeza. I talked it about even in Ogabina TV. I pushed that stuff for few days hasa waliongezwa do. So umetara utukua tena when you nini unawatetea bana ambia ongezea wasedo. What's the entry level of a warden? D+. No, like cash. Cash. Oh, I think 34,000. 34,000. By the time you are getting out, sababu ilikuwa inachezaje? Ilikuwa inacheza tu hapo hivyo. Haiendi juu sana tena? Mchana tukata. Sasa kuna house levy. Kuna SHA. Nini government employees wanakatwa nini pension mara 2 sijui wanakuanga nafikiria aje. Kuna tu vitu mingi, deductions mingi hapo. Nilikuwa naambia umse aongezea wasedo. Juu pia at times pia I spoke about it. Nikasema ongeza mshahara and hiyo increment can happen the following month. But still pia ukipata tu designer anaongeza manini kukata wase anawakata. Tuto anatumiza. Alafu usikie pia 20 billion ya house levy imekunywa maji. It's unaccounted for. Alichukua hiyo house levy akainvest kwa manini treasury bonds na mabills, inapata profit. Hiyo profit inaenda wapi hatujui. Msee anatuchezea kabaya. Ona alafu sasa tena sasa hiyo ameapply loan ya affordable housing. Did you know that? Wali apply kwa nini kwa World Bank. So alafu na hiyo dob iko unaona. So sana tuchezea kabaya. I hope your actions and the rest of the Kenyans' actions bear fruit towards better governance and accountable governance. All right. After all of these ups and downs, how are you feeling, my brother? Right now, bro, I'm good, man. Yeah? You're in a better space right now? I'm in a good space right now. All right, that's a good place to nest the conversation. Sijui kama uko na any other parting shots, but before you do, si tunapenda guests wetu sana. Sijui kama platforms zingine ulikuwa unaenda walikuwa napeana kazawadi. Si hapa tunapeananga zawadi, bro. Kutuletea story, tunakushukuru sana. Tunakuambia man, shukran. Ukimaliza hiyo maji yako na juice, unachukua hiyo kikombe unaenda nayo nyumbani. Yako kunywa chai, unatukumbuka venye tuliletea story, na tena ukirudi tena tutajaribu kuwa creative next time. We've not had any guest actually in season. This is our season 2. Okay. Last year was our first season, so hatujakuwa na guests wenye wamerudi. So hata this year I should actually be thinking of gifts za kupatia season 2. Hebu watu support platform, support bana, tupate tuweze kuwa creative in how to be able to like say thank you. It's part of just us saying thank you for sharing your story with us. And when you also leave this place, you leave with a piece of us. So that you spread good vibes about us. How many support? Kumbuka nini nikifanya event ya Mr. Sidman. Yes. While I'll discourage you, mimi na discouraging msaki jaribu kudu event, maana mwambia mazee chorea hiyo vitu. But then again, if you decide to do it, I'll still support you kwa sababu najuanga someone I listen to anasemanga it's an unteachable lesson. Lazima upite hiyo njia ikuchome ndio ujue mazee kanaendanga hivyo. Tulifanya hiyo event na hata director pale nishaimwambia chorea hiyo vitu na akajituma. Hai, kwanza ilikuwa Mr. Sid ama ilikuwa nani? Who was it? Ama ilikuwa Bahati?
Jamani alikuwa analeta bahati bro. Hiyo church. Hiyo Bible school. Kidogo kilimramba. Bana so mse alikuja hapa alikuja sasa alifika Bungoma. Yes. Bataka kuperform. So kitu yenye ilituharibia kwanza ni rain. Alafu pia yeah man, the weather did you pita your place nikasema oh bloody hell. Uliona matenti zimeanguka? Man, so it was hata kupasha thing alinitumia ma pictures nikasema god damn it. Nego. But nilipull. Unajua nilipull tu vizuri. Tulifanya na nani? Yo guest wako ni Makali. Alikuja kuuza nini? Drinks zake hapo hivyo. But alishangaa vile nilipull hiyo kitu. Juu ilikuwa inakaa kama itafanyika kwa nini. Oh, even after the weather blew things apart, you still went ahead and bro, tulikuwa tunatry. Tuliitisha tent zingine. Maverick alikama kanisaidia tukaitisha tent zingine zikakam. Lakini hiyo place ilikuwa na maji mob. Asoka kama mtu kanyaga tu wakakunywa vitu zao wametulia pale. Hapana, even iko happen. Okay. Iko happen. Mvua ilikuwa mingi. No, I thought that even despite of everything this jet mlijaribu mkafanya kitu or something. Ingekuwa ngori. All right. That's your camera. You can give your shout outs, man, and my parting shot to your Westlands people and your fans and the time lapses across the board. Bana, you want to change, man. Alafu to avoid leo tunatoa mwizi tunaleta mwizi mwingine. Like I was nini about Kiambu wanatoa Waititu wanaleta Matangi, kuna huyu mwingine Kabogo. Lakini mnatoa mwizi mnaongeza mwizi. So your stuff inafaishe. Like when you are electing leaders, angalia nini track record yake. You want to elect ethical leaders. Alafu chukueni kura. So me, I'm buying in Westlands. I haven't come up with the manifesto yet because I'm trying to listen to people. Alafu vote for Boniface Mwangi. What do you say about that? Voting for Boniface Mwangi? For president. Actually Boniface Mwangi akienda kwa DM zake X atapata nishaimu DM that bra hebu vote to vai na hiyo think ilikuwa 2017. Umwambie nilimshow 2017 akaniambia bro nitakuwa na choma bana. Hiyo time alikuwa na vai kwa MP wa ilikuwa nini? When he was alikuwa anaendea MP nikamwambia ilikuwa starehe. Yes, nikamwambia wacha endea hiyo kitu bana, unanibamba bana, unaongea vitu napenda. DM okay, akienda kwa DM zangu na yeye atapata nilimtexting hiyo kitu. Alikuwa gracious alinijibu. Yes. Boni hiyo ndio kitu amazing about Boni anapikingi call ya kila mtu. Alafu Boni ni mse mwenye usi a genuine person, like mse mwenye a genuine person. You know, I've met these politicians wengine anakatanga kwenda meetings zao. I say they don't care about the people, but Boni is like one of them. Wase wenye tu wa generous na wajua. Want like kina like my leaders tu wenye wana fight ya wase. Alafu tuache unaona like people like Matiang'i, man. Matiang'i won't change anything. We just tuna recycle tu watu. Tunasema tunapiga Ruto ati sasa tuingize hapo Matiang'i. The same things will happen again. If Kenyans want change, man, inafaa tupange tu ethical leaders tu hapo hivyo tuambie bro fanyeni hivi, pigeni collabo ndio wangshow kitu kina Maraga kina Okia. Yeah, I've seen your good friends with Mtata. Mtata, is he still serious on this cause? I'm not part of his team now, so I don't know. Kina Mata, do you bro, nini my ex-girlfriend used to work for Mata Karua. Do you know Mata Karua achukuangi blood money? He doesn't touch blood money. Meaning I was the other day I was in the office ya Boni alikuwa na offer do na wase fulani, but msana ya campaign anasema I can take your money. Like unajuaje hii ni blood money? Like you see politicians unajua tu wase blood money. Mata Karua mtu anaweza kuwa amebounceisha pesa yake across the world bana, go through Cayman, ikapitia Uganda, ikapitia Somalia, ikaenda Minnesota, ikarudi bana, imesafi kama sisi. Mata doesn't take blood money. So ukiona tukipata tu leaders kama hao, wakuje tu join forces to like waseme nasimamisha msemo moja, man, change tunataka ita happen.
lakini kusema Is the rest of the country, you know, that's the question we keep asking here. We philosophize here and we talk this beautiful talk. But does this message really get down to the bottom of the electorate to where they are? I think ama hawajachoka vizuri venye wanafaa kuchoka Wakenya. Yes. Sababu ni kama hatujasikia elections venye zimetokea. I was surprised kusikia ulale wasawa na win zile elections. Sijui. Yes, whatever games Gava ilicheza kama ilicheza, but still man. Nilikuwa nataka kuona the type of veracity yenye tuliona pale Kabuchai. Yenye watu walisema tunaweka mtu wetu. Hata ijalishi kama amesema ng'ombe ndio pati yake. It does not matter. Huyo ndo tunaweka. Boys akaingia. So I thought watu wamechoka, but clearly ni kama hawajachoka sana bro. So I don't know, it's nice and we thinking like that, but it almost seems like there is still a lot of work to be done. Yeah. Yes, in terms of just like voter education, civic education, just telling the people that you're taking this bribe, but it's actually your money you're taking. You're shortchanging yourself. Mimi nilikuwa naambia wasiwa nduthi umse anakupea 2,000 unamvotia anako MP, akienda huko parliament anapush stuff zingine nini inaitwangaje. So nikiwanga nini bank loan ilikuwanga ya civil servant ilikuwanga interest ni ya 13%. Bro sasa iko 16. Kama umse maybe ameenda akapush vitu kama hizo, so alafu hizo mataxes zinakuwa mingi. Let's say naambianga wasa ndudi, let's say loan yako kama ungevotia umse ya pikipiki ungekuwa unalipia na amount useme like 30 bob. Count 30 bob daily, count mafuta to daily yote. Is that your 2000 haija kusaidia anything? See the math you're doing there. The money that goes to the increased interest rate, that goes to the increased taxation of the fuel levy. You know, like because huyu jamaa angeenda pale jamaa mjeni na angetetea that wa Kenya wasitaxiwe. I see the math you've done there. So I heko kwako and to people like you who are pushing the envelope and really keeping najua nyinyi opposition imebaki Kenya bana. So big up to you, and I'm looking forward to when you actually launch your book. Good tidings your way. I hope mambo yako itaenda fiti, na hope umejua kutembea kwa streets na kutoshikwa hata ukishikwa unajua kutoka, sababu I'm sure you're not stranger to being arrested anymore. Yes, and keep doing the good. Shukran, keep fighting the good fight. Shukran man. Yeah. And I think that's like a good place to wrap up the conversation. Yeah man. Yeah, shukran kwa kuni invite kwa pod. Yeah. Hey, tumejaribu several times, but I'm happy that finally thank you for giving me a fair notice. Squeeze mejaribu sana kusqueeze, unajua pia hapa operations zinaendelea bwana, so lazima tujipange. Man, other than that I would like to tell you guys watch, like, subscribe, and peace till the next one.